jambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike. Kamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi. Chague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu. Kamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi. Jambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike. Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi. Chague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu. Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi. Kamati ya utekelezaji baraza leo siku basi, kama mlivyotambulishwa, niwashukuru sana wana Kinondoni kwa kweli, leo mmedamsha kweli kweli, tena kwa kufurahisha zaidi na rangi zenu za kijani na njano. Tuseme kijani na njano oye, zile rangi zingine zinatuhusu. Kuweza kukutanisha hapa siku ya leo, na imani wote tuko salama, afya njema, lakini pia mwenzetu aliyotangulia mbele za haki, naye tumwombee dua kwa kwenda aende mahali pema peponi. Sisi kama mkoa tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwanza kuitikia wito kuja kumsikiliza mwenyekiti bingwa kabisa mkoa wa Dar es Salaam. Na mkijua Dar es Salaam ndio Tanzania. Uongo kweli? Kweli. Na sisi wana Dar es Salaam huwa hatukosei. Tukiwaletea mtu tunawaletea mtu kweli kweli. Nafikiri naona mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam anavungaa. Analipa na chenchi na baki halipi. Mtamsikia muda so mrefu atazungumza na nyie. Sisi ni wenye kusafisha njia. Mimi kama mjumbe wenu wa baraza kuu taifa kupitia mkoa wa Dar es Salaam, ninao faraja kubwa sana leo kuwepo katika mkutano huu. Miongoni mwenu ndio mliotuchagua sisi. Uongo kweli? Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa, tunawashukuru sana. Lakini tunawaahidi kuwalipa kazi zilizotukuka, na tuko pamoja na nyie bega kwa bega kuhakikisha jumuiya yetu inatoka mahala hapa kwenda kusonga mbele. Na mengi ya kusema, lakini sipendi kumfilisi mwenyekiti. Mmekaa sana, lakini tulikuwa kwenye mambo mengine hususa mambo haya ya jumuiya. Naomba nipe nafasi ya kuzungumza na nyie ili muweze kumsikiliza. Ana mengi ya kuzungumza na nyie na hadhara hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi wote. Napaswa kumkaribisha mwenyekiti wangu, na nikiamini kabisa mwenyekiti amefika kwa ajili ya kutuimpawa. Ujio wa mwenyekiti, kufika kwake haitakuwa kama ambavyo hajafika, na imani atakavyoondoka atatuacha katika namna hii ni ubora wa ziada. Mwenyekiti, imani yetu juu yako ni kubwa. Inakuwa kubwa kwa sababu tumekwisha kukufahamu, lakini tumekwisha kujua dhamira yako na tumekwisha kuona jitihada zako. Kutoka kwenye wilaya Kinondoni tunakufurahia. Na tunakufurahia kwa sababu
una product, una bidhaa, una vitu ndani yako. Kama ambavyo mshtu watua ya kukuagiza unataka kuongea nasi, basi kwa heshima kipekee ni kukaribishe karibu sana mwenyekiti uongee na wanachama na wananchi. Sawa, asante kwa ukaribisho. Ni washukuru wana Kinondoni wote, ni washukuru wajumbe wa kamati yako ya utekelezaji, wajumbe wako wote wa baraza. Asanteni kwa kunikaribisha Kinondoni. Kinondoni ni nyumbani. Naona sura nilizozijua, namuona ndugu yangu, mama yangu pale, Sofia Yanga yuko katika ubora wake namna hivi. Nimefurahi kuwaona. Nawashukuru sana. Lakini ni kabla sijaongea, nimeongea na katibu bingwa hapa. Nataka mikono mitano, sita mpaka kumi kwa uchache. Muongee na mimi, alafu mimi nitaongea baada ya nini kuongea. Asante. Anza kujitambulisha jina na cheo chako. Mjumbe wa shina namba 8 sisi Mungurumu. Mimi ni mwanachama wa Mdimu, Chama cha Mapinduzi, na nakipenda mpaka nipata stroke. Kwa hiyo leo mnaendelea kama tulivyosema, naona nyumbani nitapata nyingine. Tunapata taarifa ya vikao kwa vile tunakwenda kama tumeambiwa saa 3:30, lakini viongozi wangu tumefika 3:30 mpaka 4:30. Kama mimi mjumbe nikifanya hivi, kama kwenye sehemu yangu pale shina yangu nyumba 50, naona mpaka natoa hela sokoni kwa lakini tunatatizo hili sasa la analogi kuja kidijitali. Kikao kimeleo leo dakika moja. Sasa naomba nisome kikao. Nataka kusema hivi, majukumu mengi katika familia yanaelekea mwanaume, na wanaume wengi tuko kwenye jumuiya ya wazazi. Hatuko kwenye UWT, hatuko UBCC. Serikali katika uwezeshaji wake inalenga kwa kina mama na vijana, pamoja na wale watu ambao wana ulemavu. Sasa wanaume wengi tutakuwa tunapigwa makwenzi nyumbani. Tunaomba jumuiya ya wazazi iweke mkakati wa kuweza kumkopesha mwanaume ili aweze kufanya biashara na yeye aweze kupata kipato. Kama mama ana kipato, hata ukienda kwenye harusi mama ndiye ana nauli ya pesa ya kulia. Sasa baba, leo niambie, unaitwa hapo wewe kucheza twisti, yeye anacheza na ogopa ogopa. Tunaweza kusimamia familia zetu vizuri? Naomba kwa jambo hili serikali itusaidie, kwa sababu hata ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu mama ana kipato kuliko baba. Asante sana. Mimi nakupenda. Hamisi ni mwenyekiti wa wazazi wa kata Kigogo. Na mwenyekiti wa
Basi sasa tunamkaribisha mheshimiwa mwenyekiti atoe ufafanuzi kwa hoja na maswali. Karibu. Basha. Nashukuru sana, niwapongeze sana wote ambao wamejitokeza mbele kuongea. Si jambo rahisi kujitokeza mbele ya kiongozi wako na kuongea. Wote nimewafurahia na niwatie moyo. Naomba nianze maongezi yangu kwa kujibu maoni na maswali machache. Mjumbe wa China Bwana Ali Madohola. Kudra Ali Madohola. Naomba nichukue fursa hii kutoka kwenye dhati ya moyo wangu kuwaomba radhi sana kwa jumbe wote ambao wako hapa kwa kuchelewa kufika kwa wakati katika kikao hichi. Kiutaratibu kawaida tunakuta wanajumuia mko kwenye ukumbi, tunaingia bila wakati, lakini ukiniuliza mimi, viongozi tunapaswa kuwasubiri nyinyi na sio nyinyi mtusubiri sisi. Lakini kwa sababu sisi wote ni viongozi katika ukumbi huu na tunaelewa changamoto za uongozi, nimekuja katika ofisi ya Ulaya saa 4 asubuhi. Nilikuwa na kikao cha ndani na kamati ya utekelezaji, ule ni utaratibu sahihi. Nilimaliza kikao cha ndani, jumuiya wazazi tunadili na elimu, malezi na maadili ya vijana wetu. Na katika kila ziara yangu ya Ulaya na kwenda katika shule mbili, moja ya sekondari, moja ya msingi, nia na madhumuni kamati yangu ya elimu ya malezi na mkoa na kamati ya elimu na malezi ya Ulaya watakwenda pale kuongea na vijana wetu na wazazi wa vijana wetu, lakini mimi ninakwenda kuthaminisha kazi ya jumuiya ya wazazi. Na leo nimekuja shule ya Kambangwa, nimetoka shule ya Kambangwa na nimekuja hapa. Kilichonichelewesha, vijana wetu, watoto wetu wanafanya mtihani. Nilitaka kuongea nao, niwape moyo, niwape ndoto zao zinaweza zikatimia, kwa sababu mimi kabla sijakwenda kusoma Kinondoni Muslim kwenye second selection nilichaguliwa kwenda kusoma Kambangwa, lakini sikuenda, nikaenda shule ya private. Wale watoto tunaowalea tunapiga kelele kwa mmomonyoko kwa maadili. Kama viongozi hatuchukui jukumu letu na kuweka muda wa kuongea na watoto wetu, tunataka wale kunikimu. Katika hilo mmeongerani, lakini nafikiri nilifanya majukumu sahihi ya kuongea na watoto wetu katika kutengeneza ustawi wa jamii yetu na taifa kwa ujumla. Kwa narudia tena, tuwe radhi, tunakubali kumakosa. Na na hakika Mungu atakukushiria mbali lile ambalo ulitaja limekufikia kwa bahati mbaya na halitakutokea. Hoja ya pili ilikuwa ya mjumbe Nyagala, katibu wa wazazi kata Makumbusho. Alikuja akasema wazazi Super Cup imekuja, imekuwa mtihani mzito kwa makatibu. Mimi natambua uongozi wote wa jumuiya yangu hii na nathamini kila mjumbe au mwenyekiti, kwa sababu naamini unajua majukumu ya mwenyekiti. Ukiwa katibu, naamini majukumu ya ukatibu na utendaji wako na nathamini. Ukiwa katibu wema, ninaamini umebeba majukumu na dhima na thamani ya jumuiya ya wazazi. Ukiwa mjumbe wa mkutano mkuu mkoa ulinipa kura, lakini una mchango wako vilevile. Lakini mimi siku zote nasema kabla ya kuwa mwenyekiti wa mkoa nilikuwa mwenyekiti wa tawi la Kiziza kata ya Kibada wilaya ya Kigamboni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Naamini na ninajua matawi kata tuna uzito wa aina gani katika kuendeleza na kusimamia chama chetu. Hakuna ghorofa unaoenda inayojengwa na msingi wa
kwa mlelemaa. Msingi wa chama ni matawi ya kata. Na wathamini sana, nia ya dhumuni ya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam haijadondosha wazazi super cup kama ilitoka kwenye ndoto kamka asubuhi kashauriana na mume wangu kwa sababu anaye bwana anaenda kafanya wazazi super cup. La hasha. Chaguzi zilizotoka katika kata zikaenda chaguzi za wilaya, tukaingia kwenye chaguzi za mkoa. Tukajadili kati ya katibu na mwenyekiti, tukajadili na kamati ya utekelezaji dira ya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa huu na taifa kwa jumla. Jamani, Kinondoni moja sasa na mkoa huu. Dar es Salaam ni Dar es Salaam ambayo haipaswi kuwa hoi, inapaswa kuwa hai. Na moja ya sababu ya mambo ambayo yanaendelea na ni mengi na ni mazuri yatakokuja na ni mazito, ninasema katika uongozi wangu wewe kama kiongozi wa kata utafanya kazi, utalia lakini utafanya kazi. Tuliomba dhamana, mimi nilikuja kwenu kuomba dhamana, lakini mimi mkoa sina wanachama. Wanachama wako kwenye wilaya, wanachama wako kwenye kata, wanachama wako kwenye matawi. Tukisema tunataka jumuiya ya wazazi iwe hai mkoani bila wajumbe wa majengo ya utekelezaji, tunafanya nini? Tumeleta mashindano ya wazazi super cup yaliyopitishwa kikanuni kwenye kamati ya utekelezaji, kwenye baraza la mkoa, kwa ridhaa ya baraza, viongozi wenu wa wilaya wako katika baraza la mkoa, tukashusha maagizo haya baada ya kufuata taratibu husika. Na nia ni moja tu, hakuna mzigo mwepesi, mzigo ni mzito. Tunapoitwa jumuiya ya wazazi ni injini ya chama, maana yake sisi ni wazazi, tumepewa mzigo mzito. Na jumuiya ya wazazi ya miaka ile ya viongozi waliopita tofauti na jumuiya ya wazazi tumepokea hivi. Katika msingi hiyo, niwaombe sana, hakuna jambo linaloanza linalokuwa jepesi. Kila jambo lina mwanzo, lazima tuanze sehemu. Na mwaka huu tumeanza 2023 tukiwa na malalamiko mengi, na ngazi ya mkoa sisi wenyewe jana tulikuwa na kikao mpaka saa moja usiku tunapishana kule ndani. Nia na madhumuni kuhakikisha tunayahakikisha mashindano ya mkoa ya wazazi super cup yanatokea katika ngazi ya mkoa kwa kupata timu 10 za majimbo, lakini yanatokeaje? Yatokee katika msingi ambao utaacha alama na historia na itakuwa endelevu. Kwa leo na wazazi super cup tunaumia sisi wenyewe, pia tunaumia, lakini ni sehemu moja wajibu wa kiongozi, tunaonyesha njia. Na ukisema makatibu tunafanya peke yetu, jamani, uongozi wa jumuiya ya wazazi, katibu afanye maamuzi bila kamati ya utekelezaji, si ndio? Lazima mshirikishe kamati ya utekelezaji. Na mfanye kiongozi, mie nimesimama hapa, sina wazo nitakoenda kulisema, wazo la mwenyekiti ni lazima lipite katika kamati yangu husika. Kwa hiyo tukubali mzigo huu ni mzito, na mimi naelewa mzigo mzito, lakini lazima tuanze sehemu, na tumeanza sehemu, na ndio maana tukaweka mpaka utaratibu katika kila kata, kamati ya utekelezaji ushirikiane na kamati ya michezo. Palipokuwa na vichwa 20 hapa ardhi jambo, majukumu ni kuhakikisha na wengine mnashirikiana. Jambo ambalo naweza kumsema kwa katibu aliyosema, inawezekana kuna mpasuko katika nafasi ya uongozi aidha wa kata yake ama kata nyingine inayofanana na kwake. Jamani, ili tutake kuongoza tutoe self interest, tutoe ubinafsi katika uongozi. Lazima tuweke maslahi ya jumuiya mbele. Sasa tukiweka maslahi yetu na kutazama matumbo yetu, lazima tutahitilafiana. Kwa niombe sana, vidonda vya uchaguzi viishe, mwende mkashirikiane, mwenyekiti, katibu, kamati yako ya utekelezaji. Isiwe jumuiya ya wazazi kata fulani mali ya katibu husika, mali ya mwenyekiti. Huna mali ya jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ni taasisi, na tunafuata utaratibu wa kuo
na mzigo huo mzito unaweza ukaendelea kuwapo kama utaikumbatia taasisi hiyo kuwa mali yako. Lakini pia ni waahidi, tunafanya kila tuwezekanalo katika ngazi ya mkoa, mwakani 2024 mashindano haya ya wazazi Super Cup hayatakuwa kama yalivyokuwa mwaka huu, yatakuwa tofauti sana. Na hiyo ni waahidi, niombe uhai, inawezekana ikawa tofauti kabisa. Muhimu katika mashindano haya tuweke hamasa, tuongeze wanachama. Hakuna chama bila wanachama. Uhai wa chama ni wanachama, uhai wa jumuiya ni wanajumuiya. Niwaombe sana, tutumie mashindano haya kuleta hamasa, kuifanya jumuiya zaidi ijulikane, lakini pili, kujenga mahusiano. Na tulitoa utaratibu, niliita kamati za michezo za wilaya yote Kalenjin, nikatoa mwongozo na kamati yangu ya michezo na kamati ya utekelezaji kwamba tunapokwenda kufanya mashindano haya ngazi ya kata, tushirikiane na viongozi wa uwepo madarakani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mjumbe, kamati ya utekelezaji, diwani wako na hata kamati yako ya siasa. Shirikianeni, hili si jambo la mtu mmoja, ni jambo letu sote. Nia na madhumuni kuinua jumuiya ya wazazi, na mambo yote tunayoongea, nina hakika nyinyi mnajua jumuiya ya wazazi ya safari hii inajulikana kuliko ilivyokuwa inajulikana. Na hilo tulibali, uchungu wa mwana aujuae mzazi tulokuwepo naye ya mmomonyoko wa maadili ni talaka zinazoweza kuzuilika ndani ya jamii yetu. Watoto wanaolelewa na wazazi peke yao, mama peke yake, single mother, single dad, huo unatuletea mtihani mzito sana katika mmomonyoko wa maadili. Lakini mwongee kuhusu kuwezeshwa kwa wanaume wapate mikopo waweze kujiinua. Jamii yetu imemwandaa mwanamume kama mtu ambaye shupavu sana. Mwanamume hata akilia na posilie wewe, msalia ni kama mwanamke, si ndivyo jamani? Lakini haumaanishi kulia kama mwanamke. Kulia ni process ya kumfanya mtu atoke machungu na apate afya ya akili ikawa timamu. Kwa wanaume wanaruhusiwa kulia, haimaanishi ukilia tunaruhusiwa kulia wanaume, ila jamii yetu imetengeneza mwanamume kama mtu shupavu na anapaswa kutegemea. Dunia imebadilika sana. Sasa hivi wanawake wengi wanajishughulisha na uchumi na kazi za uchumi, lakini samahani sana, pia wanaume wengi ama wachache wao tunarudi nyuma, tunashum responsibility zile azifanye mwanamke. Hilo ni kosa. Sasa wakati tunaenda kuangalia kwamba mama akipata baba anakuwa hana nguvu, tuangalie umejaribu kutengenezaje familia yako kwenye ubora, kwenye usawa, kwenye heshima, kwenye hekima kati yako na mkeo. Kwa sababu mwanamke atachukua nafasi yake pale tu mwanamume anachukua nafasi yake. Lakini kama mwanamume atashindwa kuchukua nafasi yake, utaona mwanamke anaweza kutoka nje. Na mimi waeleze, mwanamke ambaye anaona anayefanya hivyo kwa nia ya kumdhalilisha mume wake ana matatizo ya akili.